The future of our nation is great. We are a great nation. We are a blessed country. Na msikubali, na waomba kwa unyenyekevu. Wale wanao tutabiria giza na kututabiria maovu kule mbele. Hizo ndimi naomba maaskofu muombe zikome. Because this nation, and I am speaking as the leader of this great nation, this nation is a blessed nation. This nation is going places. Tumepata heshima bara la Afrika, tumepata heshima duniani kote, uchumi wa Kenya inainuka, tunazalisha chakula Kenya, hata ndani ya changamoto, chakula sasa imepatikana kwa bei nafuu, and I am very confident about the future of our nation. I am very confident about the future of Kenya. What we need is to stay united, to stay focused, and to plan properly, working together. Na wauliza viongozi, wote, hasa wale tulio na nafasi ya kuongoza serikali. Tusianze siasa ya kugawanya watu. Mimi, nimekuwa katika hii siasa sasa kwa muda. Na naelewa siasa sana. Na naelewa hatari ya siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila. Nataka niwasihi, tafadhali, nirudie tena, tafadhali. Sisi tulio viongozi, tusitembee barabara telezi ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya kabila. Please, tuko na kazi kubwa. Tuko na kazi ya barabara, tuko na kazi ya maji, tuko na kazi ya stima, tuko na program ya housing, tuko na program ya kilimo, tuko na program kubwa ya kubadilisha Kenya. Let us focus our energy, let us focus our attention in the transformation of Kenya, not in the division of our country. Let us focus in the transformation of Kenya. And I want to request and urge all leaders, let's go that direction. Nimefurahi ile umoja nimeona viongozi wa 5 counties kutoka Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Busia na hapa Bungoma. Vile wameshikana pamoja ndio waweze kuendeleza gurudumu pamoja la maendeleo. Kwa hivyo mimi nimeona example kubwa. Na rais hawa wote viongozi wanaungana juu na wewe. Hiyo ndiyo mwito wako. Wa Kenya yungane na tuwe kitu kimoja. Sisi nitaomba tu bishops, mapandri wetu, viongozi wa kanisa, wakati watu wanaingia pamoja, naye shetani anapenda sana kuingia hapo. Kwa hivyo kazi yenu ni mao? Ni maombi hawa hii pande hii tu ndio. Unajua maombi yenu ni kidogo sana. Maombi yote iko kwa hii hema iko hapa. Hawa ndio nataka kutuma leo muombe umoja wa the 5 counties, na umoja wa Kenya. Sisi rais, we didn't want to support you katika kuleta Kenya pamoja. Na sisi tukitoka pande ile, na wawa wengine ya Western, na pande ile ya Nyanza, na Coast, sisi tunataka tuwe kitu moja na Kenya moja. Na tubanduki kwa hiyo mwito. Pia wakati tulisungumuza na wananchi tukitafuta kura, hakuna mahali hatukufika. Rais William Ruto hakuwa na kasumba ya kusema ile kabila ndogo tusiende huko. Hata Loyangalani kwa Elimolo tulifika. Everywhere to bring Kenyans together. And the message we want to give to our country ni kwamba hii Kenya yetu hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu mdogo. Sisi zote ni wa Kenya. Tupendane, tuheshimiane. Tuachane na mambo ya kuzungumuza hii kabila yangu, hawa watu yangu. Kila mtu ni mtu wetu. Ndiyo hata wa Makonde tumewapa uraia wa Kenya. Wapemba tumewapa uraia wa Kenya. Wahindi sasa wamekubaliwa kama kabila moja ya makabila za Kenya.
And that is for identity, not for isolation. You can have an identity within the bigger group of Kenyans. Na hivyo ndivyo tunataka ikue. Wananchi wetu, tunamshukuru Rais sana kwa yale ametufanyia. Na kuna mengi atafanya. Niungane na wengine ambao wamesema kwamba eneo zote zinaendelea kimaendeleo. Na sisi pia tunataka kushikilia kwamba let us have one united Kenya. Kenya iwe moja. Vile mheshimiwa rais amechampion kwamba tuwe mambo ya ukabila tuachane nayo, mambo ya regionalism tuachane nayo, kama Bungoma inaendelea, Kakamega tunajua itaendelea, Busia itaendelea na Kenya mzima itaendelea kwenda mbele. So long as we support our president in his agenda because he's the vision bearer. Kwa sababu tumekuwa na wewe siku hizi zote. Tumekuwa hapa na rais tangu Alhamisi. Since Thursday tumekuwa na rais hapa. Na tumezunguka masehemu yenu yote. Na ile upendo nimeona ninyi muko nayo kwa rais. Sisi kule kwa mlima tulikuwa tunafikiria ate sisi ndio tunapenda rais peke yetu. Kube ninyi mumejua habari na mumeingia katika ndani. In fact, Your Excellency, I want to say, without any fear of contradiction, that the bragging rights ambazo tulikuwa nazo, sasa nimeona sasa zimekuja hapa Bugoma. Kwa sababu ile upendo nimeona mumeonyesha rais tangu Thursday and the areas ambazo tumezunguka, I want to assure you, muko ndani ya serikali. Ya pili, ilisemekana hapa kitambo, kwamba ninyi for the longest mumekuwa nje ya serikali. For the last 10 years mulikuwa nje ya serikali. Lakini sasa muko ndani ya serikali. Namba tatu kwa serikali anatoka hapa. Prime Cabinet Minister pia anatoka hapa. Mawaziri wanatoka hapa. PSS wanatoka hapa. Muko nje ya serikali ama muko ndani ya serikali? Si muko ndani ya serikali? Na muwe munajihisi muko ndani ya serikali. The late president wa Tanzania, John Pombe Magufuli, alikuwa amekuja hapa Kenya. Akasema Kenya muko sawa kabisa. Muko kwa maendeleo muko sawa. Lakini muko na shida moja. Shida moja yenu ninyi wa Kenya ama sisi wa Kenya ni mambo ya ukabila. Akatuambia wakati mutaweka maneno ya ukabila kando, ninyi katika taifa letu la Kenya mutakuwa mmeendelea mbele. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia na tuambie wale viongozi ambao labda siku moja ama nyingine wanatembea wakieneza maneno ya ukabila, tuambie Kenya ni moja, hatutaki maneno ya ukabila kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Wakati ulichukua hatamu za uongozi katika taifa hili letu la Kenya, ukweli ni kwamba tulikuwa tumegawanyika kweli. Na ikawa ya kwamba haukuketi tu pale ulia ya kwamba mambo haikuwa imeenda vizuri. You had a resolve and you still have that resolve. Kuleta nchi yetu pamoja ili ya kwamba tunapoongea tunaongea kama taifa. And Your Excellency, wengi wetu ambao ni your great admirers, kwa sababu ya kitu kimoja chako, you are very consistent. Umejaribu kila iwezekanavyo even to have this exchange program whereby leaders wanatembea katika nchi nzima ili waone ya kwamba si kwao tu ambapo kuna haja ama kuna hitaji kupelekwa maendeleo. Kuwa hapa siku ya leo is a testimony that we are all one people. And Your Excellency, I want to urge you to just continue to bring the country together ili ya kwamba miaka ijayo tusahau hata kabila zetu ni gani. Nikija Mulembe Nation nisikia kwamba mimi ni Mkenya. Hawa wakienda Mount Kenya, wasikie ni wa Kenya. Tukienda Pwani, tujisikie sisi ni taifa moja. Na ili ya kwamba, hata kesho kama kutakuwa na rais ambaye atasimama kutoka hapa, hatutauliza ni kabila gani, tutauliza ana uwezo wa kuongoza, kama ana uwezo, tumpatie nafasi, pasipo kuuliza ni kabila gani. Your Excellency, sisi kama watu wa mlima, na hasa sisi viongozi ambao ni wachanga kidogo, tumefanya uamuzi kwa sababu sisi sasa ukituangalia hata tumeoana, tumezaa, tumefanya nini pamoja katika kubila pasipo misingi ya kisiasa, pasipo misingi ya ukabila. Kwa hivyo we urge you to keep on and we are behind you together with your government just to make sure that we pursue this dream, that we overtake and have and consolidate and recover all that we have lost over the years. Rais wa Jamhuri ya Kenya, all protocols observed. Watu wa Mugoma, Mlembe, Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mburuka Hangara, mbunge wa Lari kule Kiambu. Na mimi nasimama tu nikiwa na ujube moja.
kwamba mnapotuona hapa katika katiba ya Kenya chapter 13 inasema kwamba the president is a symbol of national unity. Na katika kazi zake inasema kwamba he is going to promote the unity of all the communities of Kenya. He is going to promote and respect the diversity ya kabila zote za Kenya. Na niseme mheshimiwa rais, hiyo kazi umeitenda kama wewe. Kwa sababu tumekuona katika taifa la Kenya, ukizunguka katika sehemu zote, kuleta maendeleo, kuzungumza na wananchi, na mheshimiwa rais ni kuhakikishie kwamba kati ya wale watu ambao wako nyuma yako, wakati unaleta makabila yote ya Kenya pamoja, ni sisi ambao tumetoka katika mlima. Na mheshimiwa rais, nikumbushe kwamba katika uchaguzi uliopita, tuliambiwa mengi tutapita huku, lakini sisi tulisimama kindete na tukasema kwamba wewe ndio wetu, na nakuhakikishia kwamba kama mlima itatingizika, wewe ndio utatingiza, kwa sababu wewe ndio mwenye mlima na ndio mwenye katika sehemu yote ya taifa la Kenya. Mungu awabariki na asanteni sana. Salamu kutoka mlima Kenya. Thank you.